Unaenda beauty contest ama unaenda Grace sasa huko huko Grace unafanya nini sasa? Piga breki. Sasa leo babe, jiwe staki tusumbuane leo. Staki univanjo upuzi ya last time. Usumajua basic za nini yako? Kukata nini ya mafuta iko huko chini. Brakes yo kwanza ndiyo most necessary. Yo make sure mguu yako iko hapo karibu 24 hours. Sawa? Sawa. So uhakisha. Nataka leo tuende unifikisha pale. Unaona kwa hiyo junction? Tufike pale, we indicate to turn left. Sawa, kutoka huko kwingine nitakwambia sawa vile tutaenda. So, okay. Aya, you nini? Wakisha gari tuende. Nikuwa set. Hey, nipatia. Hii kazi yote ngekusha fanyi huko nini? Sasa makeup ni ya nini juali? Unataka kufanya? Unaenda beauty contest ama unaenda... Nasumbuanga lakini hii kazi yote ungefanyia kwa hao. Just to make sure niko sawa. Hebu weka hizi vitu huko una this time. Mimi nitakuja kufanya hapa. Kufanya haraka ujue kuna pali naenda na kina nani in the next. Aya, the next 1 hour. Niko na pali naenda. Nivo. Nivo, unasikia kama gari inaguruma. Jaka. Si unini, si uzungushe kiki kabisa. Si ndio hiyo sasa. Mafuta ni ya nini na hujaweka gear? Kanyage brake. Weke gear. Hapo. Hiyo unaona nini? Hiyo ni Bas. Ngoja. Si wambe huyu mzee atoke. Sasa ule mtu anakuuliza nini na vile yako mbaya. Acha apite kwanza. Unaona hata? Acha apite. Apite na tuko nini? Toa foot brake. Bas. Uende polepole. Hii kuna nini? Tuna haraka. One of the train. Nivo. Kosa. Mwende mbele. Grace sasa huko. Grace unafanya nini sasa? Piga breki, unaenda wapi sasa? Sasa huku unatupeleka wapi? Ni hivyo nilikwambia uki kuna space. Space gani? Wewe unaona Grace wacha upuzi. Ai babe. Ebu nini? Ebu nini hapo? Ebu finye yo break. Nimefinya. Weka neutral. Na sasa watu wanafikiria hapa zini ndo azimu. Weka hiyo neutral na kwanza park. Hata sijui nilikuwa nimekwambia ukifika hapa uweke indicator tuende left. Sasa wewe sijui unataka kuenda wapi. Weka hiyo ni park kwanza. Pole. Sasa pia umeanza kunisumbua kala last time. Ni njia gani huku ulikuwa unaona yenye mimi sioni? Sawa pole. Sasa unakuja unaniuliza kama ni hivyo. Tunarudi na sasa tunatokaje hapa? Fanya hivi. Kuambia follow instructions. Weka reverse. Rudi nyuma. Then in the, oh, I love that so
indicate on your left. Sasa narudi aje nyumbani? Umetoa ume narudi aje si mtu anajua ngaja narudi aje. Unajua aje si gari inarudi nyuma? Mimi si atakana. Rudi hebu kanyaga nini? Understand? Tukanyage mafuta gari. Sasa unaangalia wapi? Mimi na kushikia steering. So angalia nyuma kwenye unaenda. Sasa mtu ana mimi sioni hata mtu ana mtu anajua ngaja mimi sioni. Sasa wewe unaenda tu. Unjui kwenye unaishia. Sioni instruction. Tu angalia nyuma. Si angalia side. Ulikuwa unaangalia kiona nikakwambia si ya makeup. Ni wapi sasa una nini? Ana naona mtu wa pikipiki huko. Pikipiki iko wapi na iko huko nini? Haya, kanyaga brake. Weka sasa indicator left sasa tu. Sasa wewe unafanya nini? Si me indicate left. Ume indicate unaona signal ikipiga hapo left. Hizi ndio nimekuambia weke wiper. Nani ameweka hizo? Si mimi nimeweka. Sasa unataka kuniambia mimi ndio nimeweka hizo wiper. Si wewe ndio umeniwekea hapo usajili uko nani mfuno na nishikia steering. Mimi nimeweka saa ngapi? Sio babe, sio nishika pole pole. Sio hata hii ni uko na zima hizo wiper weke hiyo. Hizo zinazimwa wapi? Zinazimwa wapi? Baadaye tusisumbuane. Unajua utaenda kwambe ushuke kwa hii gari sasa. Nionyeshe pole pole. Hakuna ajabu nini. Zima hizi vitu. Mimi sijui kuzima. Basi acha nizime gari basi. Uzime gari ya nini? Sasa ndajuaje? Si unionyeshe. Ndio zima. Hebu tumia hiki tu. Bebe leke juu. No wacha nayo. Weka upige huko nini? Weka indicator ya nini? Ya left. Left ni wapi? Jesus Lord. Left yako juu ni gani? Nimejua. Fanya hivi. Nimejua. Si nimejua. Usisumbuane. Left si huku. Usisumbuane. Left please. Shuka. Acha tu nionyeshe tu. Nimesema ushuke. Si uko tu impatient. Wewe ile siku nikuonyeshwa gari. Mimi siko anasumbua hivi. Nionyeshe tu vizuri. Acha tu masema ushuke. Hapo sasa huyu. Kwa nini left kwenye iko? Kwa watu wanaweza kuwezi kuwa tu patient. Watu wanakuangalia sasa. Mimi siuki. Oya, kutondoka. Mimi siuki, wewe nionyeshe. Nimesema ushuke. Mimi kazi ya please. Sasa usiponionyesha na hata nionyesha. Lazima mwalimu afanye. Usiponionyesha na hata nionyesha. Shuka. Kazi mimi hata si. Shuka. Shuka. Mimi siwezi. Hey. Chua. The left ni wapi? Ni kazi gani unanifanyisha? Kulipia mwalimu msumbuane naye. Sawa. Twende huko. Kumbu turn left. Sasa unadu? Nita mecheka.